najisikia furaha kwa sababu najua mimi nilikuwa ni mchezaji wa zamani wa Simba, lakini nilikuwa kocha wa timu ya polisi Tanzania. Naweza sasa kurudi nyumbani na kuweza kutumikia Simba kikubwa, na kuja kushirikiana pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha tunaisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Najua haitakuwa kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumejipanga kuhakikisha lazima tuifanye hiyo kazi. Cha msingi, kama umeona timu ya Simba ina kazi sana, kuna discipline kiukweli. Hata nilipokuwa naongea na viongozi, kikubwa ni kuja kutengeneza swala hilo. Kweli tutashirikiana na benchi la ufundi chini ya mwalimu mkuu anayekuja kuhakikisha tunafanya kile kitu kile mwana Simba anahitaji timu ya Simba Sports ifanye. Nafikiri sio mgeni kwenye kikosi cha Simba, kama nilivyokuambia, ni mchezaji wa zamani, nimecheza, nimefundisha katika kipindi tofauti, nimefundisha timu ya vijana. Kwa hiyo najua kikubwa ni kuja kuendeleza Simba kufika sehemu ambayo inayotakiwa ifike, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo imebadilika, ni tofauti na timu ambayo tulikuwa tukifundisha sisi. Kwa hiyo lazima tuendane na kasi ambayo Simba inahitaji Simba iende. Nafikiri ni kikosi bora, ikiangalia katika timu 20 za Premier, naweza kusema kwamba ni kikosi bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kutengeneza ule ubora wao, kuhakikisha kweli kuonesha hii ni kikosi bora na kufanya kile ambacho kila mtu anahitaji kikosi bora kifanye. Kikubwa ni kutupa support. Nimekuwa nikifanya nao kazi toka nacheza, na wajua, na nafikiri mimi wananijua, najua wanahitaji nini watu wa Simba, ni falsafa gani wanahitaji kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa watoe support, na sisi na mimi naambia kwamba tutawaangusha kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na mwalimu mkuu, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye. Lakini kikubwa, najua mashabiki wa Simba wana furaha gani wanapopata matokeo kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tutawaangusha, tutahakikisha tunawapa ile furaha ambayo wana Simba wanahitaji ipate katika mechi hii. Tazama ukali wa Pyramids yenye mahela iliyoiondoa Yanga ya Zahera kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la CAF. Moja ya majina yaliyonaswa na mboni zangu ni klabu ya Smoha inayoshika nafasi ya 6 pointi 4 nyuma ya kinara wa ligi hiyo Itihad Alexandria. Ndiyo, Itihad iliyomuondoa Emmanuel Okwi pale Simba, na mbadala wake ikawa ni kumleta Mbrazil Welker Herink da Silva. Klabu ya Smoha inafundishwa na moja ya mastaa wakubwa kuwahi kutokea nchini Misri, mzee Hossam Hassan. Ni mzee kwa sababu kwa vijana wengi wa sasa wanaweza kuona upara uliogoma kuota nywele na sura inayoonekana kuwa inashikwa na wajukuu muda mwingi wa mapumziko. Hossam Hassan alifikisha miaka 53 Agosti 10 mwaka huu, ikiwa ni miaka 16 tangu atoe machozi yaliyotokana na vijana wa Tanzania waliokuwa wamevalia jezi nyekundu pale nchini Misri, vijana wa wakati huo wa klabu ya Simba. Hossam Hassan alikuwa na klabu ya Zamalek wakati huo Simba ikifanya maajabu yatakayokumbukwa milele, kipindi ambacho Juma Kaseja anaitwa Tanzania 1 tangu tulisikia jina hilo kwa Mohamed Mameja. Katika mchezo unaochezwa hapa Tanzania, Hossam Hassan alikuwa anakabwa na Selemani Matola. Huyu alikuwa anafahamu mpaka jasho lake lilitoa harufu gani. Huyu alikuwa anahakikisha Pawasa na Victor Costa wapo salama. Matola alikuwa ni moja ya wanafunzi waaminifu wa kocha James Agrace Yanga, ambaye alikuwa anaandika historia iliyotoa muhuri wa moto. Miaka imesogea, siku zimekimbia, na wale waliopiga picha pamoja kwa sasa wanazungumza lugha tofauti. Wakati Hossam Hassan akiwa kocha mkuu pale Smoha, jina lililomkaba kwa roho mbaya, Matola, yupo pale Simba wanamjaribu. Wamemwita awe kocha msaidizi katika kipindi hiki ambacho hakuna kocha mkuu, yani sio hata kocha mkuu wa muda. Lakini ukisogea mbali zaidi, utagundua pia kuwa leseni ya ukocha wa Matola haimruhusu kuitwa jina la kocha mkuu, yani ni lazima uwe mjanja umpe ukocha msaidizi ili apate nafasi ya kumwelekeza Muzamiru Yasin kiungo anatakiwa kufanya nini kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Tunataja moja ya majina bora kuwahi kutokea kwenye soka la Tanzania ambayo hayana mwendelezo kwenye maisha mengine ya mchezo huu vile inavyotakiwa kuwa. Mfumo wetu hauwajengi au kuwashawishi wachezaji wengi kuja kuwa makocha kupitia vigezo vya elimu. Matola anabaki kuwa moja ya makocha bora kwa maana ya kukuza na kuendeleza vipaji vyake, lakini kwenye karatasi zake hazimruhusu yeye kusimama kwenye mstari mweupe kama kocha mkuu. Jina lake lazima litanguliwe na mtu mwingine. Siku za karibuni, Ben Molala aliyewahi kuwa mshambuliaji bora wa Yanga amekuwa akitajwa kuwa kocha wa klabu hiyo kutuba na
nafasi ya Mwinyi Zahera. Malala huyo ambaye ni kocha mkuu wa timu ya Bandari inayoshiriki ligi kuu ya Kenya, huko pia akifanikiwa kuifikisha nafasi ya pili nyuma Gor Mahia. Malala ambaye tovuti ya CAF iliamua kumpatia ukurasa mzima kuelezea safari yake na namna anavyoweza kuwa Jurgen Klopp wa Afrika. Malala ambaye kwa nyakati kadhaa aliwahi kukuta story mtaani kuhusiana na unyama wa Matola uwanjani kabla hajakutana naye kwa nyakati chache. Kifikra, kuna jambo moja tu linakuja kichwani. Mazingira ya kesho ya wachezaji wetu hayatengenezwi wakishafika ligi kuu. Vilabu havina muundo wa kuwachukua wachezaji kutoka Kigoma, Mbeya, Morogoro na kwingineko kisha viwakumbushe kuwa ukishafika miaka 33 unatakiwa uwe na jambo lingine la kufanya. Lazima uwe unafahamu unataka kuwa nani baada ya akili kutamani kufanya jambo kisha miguu inagoma. Mfumo mwepesi kabisa ambao unaweza kupunguza tabu ya Nadir Harum kuamua kuwa meneja wa timu. Mfumo ambao ulitakiwa uwe unaingia kichwani kwa Mohamed Hussein Shabalala kwa sasa. Wenzetu wamerahisisha wachezaji wao kuwa na fursa ya kupata elimu zao binafsi na zile za kimichezo huku pia wakiwa uwanjani. Inakuwa rahisi kwa sababu mtu anajifunza wakati akiwa na furaha, akiwa anafanya kile anachokipenda kwa wakati huo. Kila nikimtazama Matola na kuvutiwa na uwezo wake, nitaambiwa hana vigezo vya kuwa kocha mkuu. Hapo nakumbuka umaridadi wake akiwa na timu ya vijana ya Simba, kisha pale Lipuli na muda mchache akiwa na Polisi Tanzania. Unagundua kabisa kuna kitu kwenye kichwa chake, lakini bahati mbaya mfumo haukumpa makaratasi yanayoweza kumweka kwenye benchi la ufundi na suti yake. Akiwa na roho ngumu ya kuwakaba washambuliaji kwenye eneo la katikati enzi za ujana wake, ukubwani kwenye ukocha akina Hossam Hassan wanampiga chenga kirahisi tu, wanafunga wanavyotaka. Hata kijana mdogo Ben Mwalala amemfunga. Inawezekana Matola hafahamu lini atapata karatasi za leseni inayomfaa. Zamani wa Simba, lakini nilikuwa kocha wa timu ya Polisi Tanzania. Naweza sasa kurudi nyumbani na kuweza kutumikia Simba. Kikubwa ni kuja kushirikiana pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha tunaisogeza Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Najua haitakuwa kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini tumejipanga kuhakikisha lazima tuifanye hiyo kazi. Cha msingi, kama umeona timu ya Simba ina kazi sana, kuna discipline kiukweli. Hata nilipokuwa naongea na viongozi, kikubwa ni kuja kutengeneza swala hilo. Kiukweli tutashirikiana na benchi la ufundi chini ya mwalimu mkuu anayekuja kuhakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji timu ya Simba Sports ifanye. Nafikiri mimi sio mgeni kwenye kikosi cha Simba. Kama nilivyokuambia, ni mchezaji wa zamani, nimecheza, nimefundisha katika vipindi tofauti, nimefundisha timu ya vijana. Kwa hiyo najua kikubwa ni kuja kuendeleza Simba kufika sehemu ambayo inayotakiwa ifike, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo imebadilika, ni tofauti na timu ambayo tulikuwa tukifundisha sisi. Kwa hiyo lazima tuendane na kasi ambayo Simba inahitaji Simba yetu. Nafikiri ni kikosi bora, nikiangalia katika timu 20 za Premier, naweza kusema kwamba ni kikosi bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kutengeneza ule ubora wao, kuhakikisha kweli kuonesha hii ni kikosi bora na kufanya kile ambacho kila mtu anahitaji kikosi bora kifanye. Kikubwa ni kutupa support. Nimekuwa nikifanya nao kazi toka nacheza, na wajua, na nafikiri mimi wananijua, najua wanahitaji nini watu wa Simba, ni falsafa gani wanahitaji kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa watoe support na sisi, na mimi naambia kwamba tutawaangusha kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na mwalimu mkuu. Tutahakikisha tunafanya kile kitu kila shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye. Lakini kikubwa, najua mashabiki wa Simba wana furaha gani wanapopata matokeo kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo vinasema kwamba tutawaangusha, tutahakikisha tunawapa ile furaha ambayo wana Simba wanahitaji waipate katika mechi hiyo. Ongea na viongozi, kikubwa ni kuja kutengeneza swala hilo. Kwa hiyo tutashirikiana na benchi la ufundi chini ya mwalimu mkuu anayekuja kuhakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji timu ya Simba Sports ifanye. Nafikiri mimi sio mgeni kwenye kikosi cha Simba. Kama nilivyokuambia, ni mchezaji wa zamani, nimecheza, nimefundisha katika vipindi tofauti, nimefundisha timu ya vijana. Kwa hiyo najua kikubwa ni kuja kuendeleza Simba kufika sehemu ambayo inayotakiwa ifike, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo imebadilika, ni tofauti na timu ambayo tulikuwa tukifundisha sisi. Kwa hiyo lazima tuendane na kasi ambayo Simba anahitaji Simba yetu. Nafikiri ni kikosi bora, nikiangalia katika timu 20 za Premier, naweza kusema kwamba ni kikosi bora kuliko timu yoyote. Kwa hiyo cha msingi ni kuja kutengeneza ule ubora wao, kuhakikisha kweli kuonesha hii ni kikosi bora na kufanya kile ambacho kila mtu anahitaji kikosi bora kifanye. Kikubwa ni kutupa support. Nimekuwa nikifanya nao kazi toka nacheza, na wajua, na nafikiri mimi wananijua, najua wanahitaji nini watu wa Simba, ni falsafa gani wanahitaji kwenye timu ya Simba. Kwa hiyo kikubwa
watoe support na sisi, na mimi naambia kwamba tutawaangusha kwa kushirikiana na benchi la ufundi pamoja na mwalimu mkuu, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila shabiki wa Simba anahitaji Simba ifanye. Lakini kikubwa, najua mashabiki wa Simba wana furaha gani wanapopata matokeo kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo ninasema kwamba tutawaangusha, tutahakikisha tunawapa ile furaha ambayo wana Simba wanahitaji ipate katika mechi hii.